kishili lekodi. Nimeshiba. Ni chifu wa mara tena kiongozi wa janja. Niko na Doni wa mara mta kutunga mashairi. Tuko Bumangi, Nyabirango kwenye harusi ya Kitureli. Kitureli marema. Yule chifu wa mara kiongozi wa janja na Doni wa mara mta kutunga mashairi. Wakari wa kuimba nyimbo za harusi. Wewe ah. Karibu karibu bibi harusi karibu. Hapa nyumbani karibu karibu bibi harusi karibu. Hapa nyumbani karibu karibu kwa mzee gati karibu. Ndipo nyumbani karibu karibu bibi harusi karibu. Hapa nyumbani. Karibu sana bibi harusi. Hapa ndipo nyumbani kwa mzee gati. Karibu sana. Ujisikie uko huru. Na sisi tumefurahi sana sana sana. Bibi harusi anameremeta tumpambe na maua. Bwana harusi anameremeta tuwapambe na maua. Bibi harusi amependeza tumpambe na maua. Bwana harusi naye kapendeza tuwapambe na maua. Leo ni leo kwa mzee gati watu wote shangilia. Leo ni leo kwa mzee gati watu wote shangilia. Bibi harusi ndani ya shera. Ni kweli kabisa bibi harusi umependeza. Na watu wanashangilia wote wakikuona. Umependeza, umeonekana muonekano mzuri kweli. Ah, Kitureli kachagua. Kitureli unajua kuchagua kweli. Na watu wote wamejaa nyuso za tabasamu. Wamefurahi sana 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 sana. Hakika ndoa yenu imebarikiwa na Mungu ataendelea kuwabariki na kuwalinda. Msimwache Mungu wenu, maana ndio kawakutanisha na kapenda mwe pamoja. Na mzee gati, naomba urukeruke na kushangilia kwa kumuona mwenga akiingia hapa. Umpokee kwa furaha. Wewe karibu karibu bibi harusi karibu. Hapa nyumbani karibu karibu bibi harusi karibu. Hapa nyumbani karibu karibu kwa mzee gati karibu. Nipo nyumbani karibu karibu bibi harusi karibu. Hapa nyumbani. Wewe wamependeza kweli kweli. Watu wote shangilieni, shangilieni, piga vigelegele. Kitureli kareta mwenga mrefu mweupe mzuri jamani. Umwite Elizabeth Marahandu Makuza kutoka Nyasirori. Wewe naona hata mamake mzazi na bwana harusi kasusu marema kashangilia karuka ruka kweli kafurahi. Wewe Kitureli umechagua bana. Niendelea kuombea kwa Mungu awabariki na kuwalinda. Bibi harusi kwenye shera kweli kapendeza. Bwana harusi kwenye suti kweli kapendeza. Bibi harusi kwenye shera kweli kapendeza. Bwana harusi kwenye suti kweli kapendeza. Hongera sana kwa aliye mpamba bibi harusi, kafanya kazi kweli. Na bwana harusi naye kwenye suti gudi. Kae sa mvumiliane mtulie. Fanye mji, mimi naendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Bibi harusi hapa ndipo nyumbani kwa mzee gati. Tunakupokea kwa furaha na shangwe kubwa. Na watu wote tunawaona hapa wamejaa nyuso tabasamu. Wamefurahi sana. Sasa mimi napenda nikupe yangu machache ambayo yatakayokusaidia na utaishi kwa amani endapo mkayafuata. Labda nianze na wewe bibi harusi. Heshimu sana mume wako. Kwa kile anachokisema uwe umsikilize, maana yeye ndiye ukakuleta ndani. Ataendelea kuwa kichwa cha familia na wote endelea kuwa mama wa watoto. Maneno ya watu usiyasikilize, uyapuuze, maana ukiyasikiliza yatakuvunjia ndoa yako. Sawa? Na mnapokosana, ndugu wa mwanaume wapo. Kuna wajomba zako, kuna mashangazi, kuna mabibi na mababa. Unaweza ukapeleka malalamiko yako na kusaidia. Vile vile kuna ukoo wa Hiyesinde. Unaweza ukapeleka malalamiko yako kusaidiwa. Usikimbilie nyumbani. Kwa sababu mzee Mahandu Makuza ametukabidhi wewe. Uishi na wewe kwa shida na raha. Kwa matukio madogo madogo yanayotokea, jaribu kutueleza na tutakusaidia kweli. Nadhani umenielewa. Nihamie kwa upande wa bwana harusi.
Bwana harusi nataka nikueleze kitu. Mwanamke hapigwi kwa panga maana ni ua la ndani. Hivyo ukilipiga utalikata na ukilikata litanyauka. Hivyo inabidi umtunze mke wako kama alivyokuja kutoka kwa babake mzazi Mahandu Makunza. Hivyo hivyo ndivyo umtunze aendelee kuwa hivyo hivyo. Mpende mke wako ili naye akuheshimu. Hiyo ni amri ishatolewa hata kwa Mungu. Na Mungu atawabariki sana endapo mkifuata maneno yangu. Kumbuka bwana harusi nikwambie kitu. Malezi ya bibi harusi ni tofauti na ya kwako uliolewa kwa sababu umekulia miji mbalimbali. Kwa hiyo jaribu kuwa na kichwa kipana cha kutathmini matatizo ya nyumbani. Usiwe mtu wa kukurupuka. Unaposikia jambo lifanyie kazi. Hivyo ndivyo ndoa inaenda. Unaona bana? Fateni yangu mkafanye familia na mkafanye mji. Na hivyo kwanza nimshukuru hata mamake mzazi amemtunza binti vizuri mpaka sasa. Unaona binti Eliza ana ngozi soft nyororo. Shukrani sana kwako mama mzazi msumba wa Yoba ukiwa kwenye asirodi kwa hilo umemtunza bibi harusi. Unaona bana? Gati magesi. Changamka upokee bibi harusi bana. Eh? Pige vigeregere mpaka watu washangae. Watu wote vigeregere kwa bibi harusi. Kapendeza kweli kweli. Wana harusi changamka bana, changamka, changamkia mke wako bana. Wewe? Ha. Ha, kweli umechagua bana. Ha, namuona bwana harusi amechangamka kweli kafurahi. Akiwa na wasindikizaji wake. Mwetu mayai. Kutoka pande za Nyasrori. Ukiangalia pembeni yake kidogo utamwona tena Kasaza, Kasaza Hamisi kutoka Nyamika Kiabakari. Bado ukirudi nyuma kidogo utamwona Godfrey Mtaram kutoka Nyamika kazi wa Kiabakari. Wewe na msafara bibi harusi na wewe unakuja unadunda taratibu ukiongozwa na dadake mkubwa na bibi harusi umwite Veronica Mahegero akiwa na Hevarina Mahegero kutoka Nyasirori hapo. Twende. Hii naona wajomba hapo, changamkeni wajomba. Mfurahi mruke ruke. Eh? Kitureli kaleta mwenga bana. Watu wote mshangilie. Wewe na mwana mdogo wake bibi bwana harusi umuite fikiri fikiri. Eh? Shangilieni bana, shangilieni. Watu wote changamkeni, changamkeni, changamkeni. Wewe. Ha. Kitureli kapata figa, Kitureli kapata figa, Kitureli kapata figa, Kitureli kapata figa, Kitureli kapata figa. Shangilia, shangilia, shangilia ni ndugu zangu wote. Nyanyua mikono juu. Eh, piga kelele kwa Kitureli. Wewe, wewe. Gati magesi, amka, amka, changamka bana wewe. Ha. Si umeshiba bana, umekula umeshiba. Amka uchangamke, ufurahi bana. Mwari anaingia nyumbani. Watu wote shangilieni. Kuone, cheza, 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 cheza. Ah, yeah? Hii, wewe. Sikia yo, sikia yo. Gati magesi, shangiria. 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 Twende. Wote nyanyuka muinue mikono juu mshangilie. Wewe na mwana mjomba anakuja anatembea. Umwite Gambozi Marema bana. Tembea kuone kanyaga wewe. Eh? Wewe. Ha! Watu wote ni vigelegele tu, watu wote ni shangwe. Kweli harusi imependeza kihistoria na watu wataendelea kuhistoria kweli. Ah, Kitureli imefanya mambo ya ajabu sana leo, tukio kubwa sana bana. Eh? Hey! Umemchagua binti Elizabeth Mahandu Makunza kutoka Nyasirori. Ha, wewe.
kadondoka taratibu. Unita ni mimi chifu wa Mara, kijana Nyaburundu, chifu wa Mara, mkuki wa Mara huo bana, kiongozi wa wajanja bana. Niko leo hapa Bumangi Nyavirango kwa mzee Gati, nawakilisha ndio kwenye harusi ya Kitureli. Kitureli marema huyo, tembea taratibu bana, wakuone, usiogope, uko na chifu wa Mara bana, mfalme wao. Twende janyesha leo bana, vumbi simeshiba. Kwanza Kitureli kafanya mambo mazuri sana, amechinja ngombe ngapi jamani? Nyosheni mikono ambayo mnafahamu, eh? Amechinja ngombe mbili bana na mbuzi sita. Uongo kweli? Wewe, watu wote mmeshiba bana, shangilieni. Wewe, wapi mamake mzazi na bwana harusi bana? Kasusu marema usijifiche, sogea mbele wakuone, eh? Eh? Wewe ufurahi bana, kijana kupata mwinga bana. Mwinga mwenyewe mzuri, mweupe, mrefu, wewe. Kitureli kachagua bana. Watu wote shangilieni. Bwana harusi mrefu, bibi harusi mrefu. Ha, tujiandae kupokea watoto warefu wenyewe bana. Wewe, hakuna mtoto mfupi hapo tena. Wewe, watu wanajua kuchaguana bana. Kitureli, pokea mke wako kwa furaha, tembea kwa mapozi, usiogope bana, ni mke wako, unaogopa nini eh? Nikwenda kunywa maji kwanza. Hebu mlipe simu niongea na Dona Mara. Bado uko Mwanza? Hamna, niko hapa karibu hapa. Umeshafika? Eh. Oh, tuendelee bana. Aretiri umwenga yeka, voka ubine bana uzomi zomi. Wewe, mwisi nguyo, wanyahumi, twende. Mwisi nguyo, wanyahumi, mubelekewe mwisi wanyahume mbane. Wewe, voka ubine mbane. Hey, ndarope mbene ujomba rabina. Jongo biwa na rusia rabina kweli kweli. Tubine bosi. Cheza, usiogope bana, cheza. Wewe, ni furaha kubwa sana kwa mzee Gati Magezi hapa. Sherehe kubwa sana. Kwa pembeni yangu pana mwana kamanda wangu, jembe langu. Wewe, umwite mzee wa mashairi, mzee wa kutunga mashairi. Wapungie mkono bana, waambie wewe ndio Doni wa Mara bana, kiongozi wa kundi bana. Au sio? Wewe. Huyo ndio Doni wa Mara bana, sauti ya radi. Wapungie mkono bana, waambie mimi ndio Doni. Mwana Nyabolondo huyo mbane, kiongozi wa kundi bana. Wewe. Cheza bana, cheza. Kitureli kap
dishi, kamata dishi bana. Waone watu wanaposerebuka bana. Wakuzawadie. Kitureli kamata dishi bana. Eh? Eh? Kitureli kwani kapata fika bana. Sasa, ni mimi chifu wa Mara, kiongozi wa wajanja, mfalme wa Mara, mkuki mkali huo bana. Sasa namkabisha rafiki yangu jembe langu ambalo tuachani nalo popote nilipo lipo. Na yeye alipo nipo kwa sababu ni miamba miwili ya Mara bana. Wewe, wewe, leo tuko zanaki bana. Njoo waambie wananchi bana, uwasalimu wageni waliko wote, uwaambie leo tuko zanaki bana. Tunarekebisha maneno. Tuko kwenye harusi ya Kitureli. Njoo waambie Dony wa Mara. Zuka. Wewe. Karibu. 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 Karibu ndugu na jamaa. Karibu. Wageni walikuwa. Karibu. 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 Karibu.
fura kubwa leo jama Ndugu na jama Hata marafiki sana Tunayo fura Achifu mara Naam Sawa sawa jembe langu Ni furaha kubwa sana kwa mzee Gati Magezi Asante sana Doni wa Mara Kwa kufika kweli urafiki Ndio natakiwa hivyo bana Wewe Tunamshukuru mzazi wa bibi Harusi Umwite mzumba wa Joba Na babake mzazi Mahandu Makunza Wakia ponya sirori Tunashukuru sana kwa kutulelea binti yetu vizuri Tumemkuta hana harama yoyote Na sisi tunamtunza tunawaahidi kwa hilo Tuko hapa Nyabirango, Umangi Na Doni wa Mara tukirekebisha Tumekuja kwenye ugeni wa rafiki yetu Tumekula tumeshiba Kweli Kitureli imefanya mambo ya maana Nafikiri mdogo wako naye amefurahi Hata wakuru na masenza pia wamefurahi sana Hata mama wako mzazi Kasusu Marema amefurahi Hata mama angu mzazi Shida Maro naye amefanikisha kufika Tunashukuru sana Ni bonge la ugeni